ile siku yenye unapataga mdema amengangana hapo kuweka ati picha ya boychaldo wake hapo Madi crush ati namtambua mbaya ati huyu sijui nini hizi mambo za nini hizi mambo za kupost watu huko mitaa mitandaoni nini inakuwa mbaya ndio kuambia sasa ndio hivyo ndo wako na anachukuliwa anatekwa si ulisikia vile timu alisema huyu manzi atekwe atekwe sasa anasema achika ukiachwa achika yani brother kupost demo yako katika social media huko sijui wapi makosa ile kubwa ai pia ukiposti chali yako sijui ma status sijui wapi kulienda wapi Facebook Instagram ni makosa pia. Ndio nakwambia sasa watu wamekuwa mahuru mbaya. Wamekuwa mahuru design yenyewe. Ukiweka hivi sasa tuseme kama boycha sasa akiwekwa. Mdem hataki kutambua. Hizi unanionyesha venye ana kuspoiling. Acha hata mimi niko iza. Sasa hivi kukaa kila mtu fiche yule wako, fiche yule wako. Ficha kabisa. Ama tukwambie kama console. Akiwa nyumbani ndio wako. Akitoka nje ni wetu sisi wote. Mwambogi. Mwambogi brother. Noma sana. Leo tunazungumzia boy child. Kukua mzee. Kuna vile boy child ashughulikiwi sana. Ameneglectiwa. Yaani inakaa ameneglectiwa yani design kwamba hata ikitokea hicho hata tukiwa na Father's Day aishughulikiwi kama Mother's Day. Nakwambia hata tukiwa na sijui kama Jojo unajua Father's Day na Toilet Day ni siku moja. Inakuwaga siku moja by the way. Inakuwaga siku moja. Unaweza imagine ndio jua boy child designer ametupanisho. Kriki sana. So tukirudi tokao unatuambia vipi wewe unaonaje boy child ameneglectiwa ametokwa kidogo kwenye pale mtaani nyumbani. Na kwa sababu tunaona girl child kuna vile girl child brother wameshughulikiwa na ile hata si ati ile si kwa si ngumu kama quantum physics unaweza una tu virahisi sana. Yeah man, tutakuwa tunarudi alafu tutakuwa tunazungumzia hiyo topic on the next hour. Yebo.